Sasa ni watu wangu, so natumai mkopoa, so mi nikopoa sana. And today is a story day, na story ya leo ni motivational to encourage someone. So, and my story goes like this. So, siku moja, one of the baba mtoto alikuwa ameahidi his son that mkifunga shule na uperform vizuri, itaweza kukupeleka trip. So, the dad was a pilot and he promised his son kumtika trip, maybe wherever the country it is, right? So mtoto akajitahidi sana na akapita mitihani, and guess what? Vile walifunga shule, the dad akatimiza the promise na akabia his son itakulipia trip. So the dad hata hakushida ati akimbukia another flight, so alimbukia the same flight. Yeah, ambayo alikuwa anafanya nini? Anafly the same flight, right? So the son akiwa kule juu, kukakuwa na turbulence na kukakuwa na ile issue za ndege, wale mnajua huko juu, that it was such a case that even the pilot na kulitolewa announcement kwamba anything can happen. Unaona, watu wajiandae na wajiprepare because something, anything can happen. And then kijana huyo akiwa huko nyuma ni kucheka tu na kucheza, akicheza, that the scenario went too bad. The scenario ikakuwa too bad that unaona, so mko juu ya hewa, watu wakaanza kulia kuomba Mungu kutubu dhambi, because mtu akiwa karibu kukufa ndo anakumbukaga sasa yale yote ashaitenda, ndo anaanza ku make peace with God and everything like that. So kijana yeye hashughuliki na hiyo yote, watu wanafanya tu, wanastuka, wanafanya nini. So watu wanashindwa, huyu kijana ni aina gani? Huyu kijana, yani watu wote wakafika hadi wanafinyana kusogeana kwa kona hivi wakiwa, "Oi Mungu wangu, tuhurumie tu." Kijana ni kucheza tu, anacheza, akicheka, akishindwa. Hawa watu ni ujiga gani wanafanya? You know? So by good luck the pilot managed the whole scenario na akaweza kutuliza na akaweza kutua mahali safe. So venye walitua mahali safe, hawa watu wakaita yule kijana wakamuuliza, "Bona wewe, wakati tulikuwa ina danger zone, wakati tulikuwa ina death zone, yeah? Tulikuwa karibu kukufa. Kazi yako ilikuwa ni kucheza cheza tu na hapa na pale. Kwa nini wewe haupendi maisha?" Juu sio kijana mtoto. Sio mtoto mdogo, ni hapo 10 years to 14 years hapo. Akamuuliza, "Kwani wewe haupendi maisha yako? Yaani wewe huko unaona tunakufa, ama ulikuwa unatucheka ukidhania ni mchezo?" So hata kijana hakuongea na wao. Alienda tu pale mbele, akachukua pilot, akakuja na pilot huko nyuma akawaambia, "Do you know the reason why mimi nilikuwa nacheza? Tuhoe sikuwa na jari. My dad was the pilot and I knew that. My dad alikuwa and I am 100% sure that. My dad akiwa anaendesha na anajua niko huku nyuma. He wanna do everything he can to make sure kwamba mimi sitaumia na mimi sitakufa and I'm safe because I trust in my dad and my dad have to do anything and everything he has to do." Kwanza akawaambia, "In fact the way my dad ametuliza hii ndege is because of me, not because of you guys. Ametuliza because anajua niko huku nyuma. He must make sure his son ako safe. Even in my village, my dad has pigwa na mtu, unaona?" So, yo, agree yo trust yenye iko kwa na huyu mtoto that, yani everybody is in danger zone, but kijana yeye hashughuliki because he has a trust. He has high trust with his dad. Same case inakuja kwa watoto wadogo, wale mnajua. Watoto wadogo wanaaminiki baba yao hawezi pigwa na mtu. Hata kama baba yao ni yule muoga, hata anaweza pigwa sijui na nani, but mtoto mdogo anajua babake haezi pigwa na mtu. So ukiangalia the level of the trust kwa mtoto na babake, unakuja kuona ni trust ingine iko juu sana, unaona? But this story, moral lesson of the story ni sisi na Mungu, trust yetu ikoaje? Yani wewe wakati unapitia kwenye shida kama hao watu walikuwa wanapitia kwenye shida, do you trust God? Do you trust the Father? Do you trust the Creator that do you trust him that ataweza kukupitisha katika hizo obstacles, hizo challenges, hizo turbulence za maisha ambazo zinakupiga? Or else wewe uko kama hawa watu wengine walikuwa wanaona sasa wako kwenye hatima ya kifo chao, unaona? So my question is, do you have a trust like this boy to his dad? Because God is our dad. When things happen in life and you don't have anywhere you can learn to, all the thing you need is to trust God. Trust God that God gonna walk you through it. Yes, mimi one thing that I usually tell people is that hakuna mahali katika Biblia Mungu alitu promise kwamba hatutapitia challenges. Hakuna. Yeah, Yesu wakati alikuwa duniani alipitia challenges. All his prophets walipitia challenges. Who are you not to pass through challenges? So, hakuna mahali Mungu alituahidi kwamba hamtapitia changamoto. Ila alituahidi kwamba mkipitia changamoto, nitakuwa pamoja na nyinyi. I will never leave you alone. I will never forsake you. Fear not. Domana, the reason to high Biblia inatuambia fear not over 300 times is because anajua there are some vitu za kutufanya tuogope. Domana inatuambia tusiogope juu anajua viogofio. Sijui tutaziita aje zile za kuogopesha ziko. But
Whenever you are in a situation like that, just raise your eyes high, raise your hope high, trust in God, because at the end of all of it, you cannot do anything for yourself. So it's a challenge to you guys. Whenever unapitia haya mambo, let God not be your last option. Because watu wengine tukipitia changamoto na challenges, huanga tunafanya Mungu to be our last option. God is not our last option. God is our only option, right? Ukipitia changamoto, acha Mungu asikue plan B. Ati ukijaribu peke yako umeshindwa, na unakubuka acha niombe sasa. Pana. Haya maombi yanaweza kosa hata kujibiwa ama Mungu. Juu umechukua Mungu kama prior, kama options. Mungu sio option, Mungu ni priority. Na Mungu anavalue wale watu wanamchukua kama priority. Wale watu wanamchukua his the only option. Wale watu ukipitia changamoto na shida, haukibiri how deal na mambo kivyako. Alafu unakumbuka Mungu baadaye, unakumbuka Mungu kwanza akusaidie kusolve na kuyatatua. And God is ready. God is there. His arm is open to receive us, to give us the wisdom that we need. And God is ready. He's a lady help. Achana 999. Ni nzuri na ni hapa duniani. But situation zingine hata 99 haiwezi saidia. 77 haiwezi saidia. 911 zile za Kenya haziwezi saidia. God is our only option. So trust God and trust God free that. He can be able to take you through all that, what you are going through. And if you trust him, one thing that I'm going to assure you, all those who trust in God, all those who put his trust in God will never be put to shame. Unaweza kufa kama Lazarus, but Mungu atakuja akufufue for his glory. Unaweza aibika, unaweza pitia hayo yote, but due to the God's glory, unaweza mambo yako unaweza pitia kama Job, losing everything. But God, who is able to bless more abundantly more than we think, atakuja akupe more than 100 folds. Thank you.